Nitoe wito kwetu wote wa Tanzania, tuvilinde vyanzo vya maji kwa wivu mkubwa. Vyanzo vya maji visipolindwa na kwa mfumo wa maisha tunaoishi, hii miradi yote itakuwa kila kiangazi tunakuja kupeana habari za mgao wa umeme. Na lawama zote zitahama kutoka kwa wanaoharibu mazingira zitakwenda kwa TANESCO. Na watu hawatamuona aliyekata mti. Na watu hawatamuona aliyeharibu chanzo cha maji. Watamuona TANESCO ambaye amegawa umeme. Leo tunavyozungumza, yako maeneo ambayo ni vyanzo kabisa vya maji, lakini kuna wenzetu wanakata miti, wanaharibu mazingira. Maji yakikosekana, leo tunazungumza umeme, miaka ijayo tutakuwa na stress ya maji. Maji kwa ajili ya huduma mbalimbali, ya kunywa, ya kilimo na kadhalika. Ni lazima tulinde vyanzo vya maji. Wazee wetu ambao walikuwepo kabla yetu walivilinda vyanzo hivyo kwa wivu mkubwa. Ndio maana leo tunaviona, tunavitumia. Hivi sisi hatuoni deni la kuacha vyanzo hivi vya maji kwa ajili ya wajukuu wetu, na wao wakute mahali pazuri kama ambavyo tumewakuta sisi kwa wazee wetu walivyotuachia. Kwa nini haituumi? Kwa nini haitushughulishi? Anakata mtu mti, anapita mtu anasikia shoka na wala haimsumbui kwamba kwa nini mti ule unakatwa, huku akijua mti ule kukatwa utasababisha mti wa pili kukatwa, wa tatu, na baadaye kuwa na jangwa na baadaye kuwa na ukame. Tulinde vyanzo vyetu. Tuvisimamie. Akitokea mtu anataka kuturudisha nyuma, isiwe kazi ya serikali. Na serikali itakapotokea inawashughulikia wanaoharibu mazingira, tusitokee tena huku wengine tukaanza kuwapigia debe wale ambao wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Sisemi watu waonewe, kwa sababu kuna watu wabaya watatumia fursa hiyo kuwaonea wengine wale wanaostahili kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Tufanye hivyo kama taifa, tulinde mazingira yetu. Na TANESCO, kwenye habari ya kulinda mazingira, kwenye habari ya kulinda miundombinu yenu, msibaki kwenye siti ya kusubiri. Ninyi muwe mbele. Shirikianeni na Wizara ya Mazingira, shirikianeni na NEMKI, wote kwa pamoja tusimamie mazingira ya nchi hii, tusimamie miundombinu.